mwa mama. Aya na watu wa Dallas mbasalimia nyote mwazima. Shikamo. Na mimi vile vile. Bwana governor, ndugu yangu, rafiki yangu, kwa heshima kubwa najua hii sherehe ni wewe umeandalia watu wa Dallas na nashukuru. Mara moja hiyo nimekushukuru. Na mimi namheshimu governor, ni ndugu yangu mkubwa, ni rafiki yangu, hatuna uadui na yeye hata kidogo. Hata kidogo hakuna. Lakini governor, nilikuwa nimetembea hapa Dallas nikitoka huko upande ya majengo. Mimi nimeishi majengo, nilizaliwa pale karibu na kwa bwana Mponda. Mnamjua Mponda? Hapo ndipo nimezaliwa, nikasomea county primary, alafu tukaenda huko Ronyenges nini kadhalika. Na nilikuja leo kumsalimia rafiki yangu, ndugu yangu anaitwa Swale Krasha. Na Swale Krasha ndiye amenialika, na pamoja na dada zake wakaniambia ala kuna pilau, lakini sijapata pilau. Naomba bwana governor pia na mimi pia nipatiwe pilau. Sababu leo ni siku ya nini? Ni siku ya furaha. Natoka huku sijala mchele. Siwezi. Mimi nakuja kuomba kiti ya senator, lakini hiyo siombi leo. Kina mama wa Dallas, mimi ninayo mpangilio na nitakuja. Na mimi si mchacha wa vitendo. Kina mama wa Dallas mnanisikia? Wa mama wa Dallas mmenisikia? Tuko na mpangilio na nitakuja kuwasalimia. Nitakuja tuketi tujadiliane. Kwa sababu mama akishashikiliwa mambo yake iwe sawa, vijana wetu wataenda kwa miadarati. Wazee watakuwa huko nje nje. Si atakaa pale nyumbani. Si atakuwa shapata raha ya kutosha. Senator ni Lilian Mbogo, mama aliye na mipangilio.